To this success. Kwa majina ni Eliud Okwemba walieli. Mimi ndio mkufunzi wa Stormers and it has been a tough journey. Na kile kitu naweza waambia tu kwamba ni bidii na kusisitiza tu. We've been working hard, we've not been sleeping since 2020. We've really worked hard and I think it has paid off our hard work. So ijakuwa easy, it has been tough, but we were tough enough to take it to wherever it was. Baadhi ya masuala yaliyochangia matokeo. Ni mimi naweza sema ya kwamba vijana wamejitolea na wamekuwa na bidii, wamekuwa wakifanya kazi pale uwanjani na pia sisi kama wakufunzi tumekuwa tunawapatia morali na kila wakati tulikuwa tunajaribu kuwapea hiyo psyche waweze kuperform vizuri. Lakini pale katika kiwango cha East Africa naweza sema ya kwamba kile ambacho kilituathiri ni COVID jab, safari ambayo tulisafiri ndefu na vile vile hatukuwa na wakati wa kupumzika baada ya mashindano ya kitaifa. Lakini mwaka ujao washindani wetu bado tumejiandaa na tutaendelea kujiandaa na mwaka ujao vile vile tutaleta mashindano ambao tayari naweza sema ya kwamba hawaachi pengo lolote sababu katika kikosi chetu tuna kikosi ambacho kinatosha. Kuna vijana ambao hawakucheza lakini wana uwezo wa kucheza katika nafasi hiyo. Kwa mfano ukiangalia timu yetu wale ambao walicheza kiwango cha maeneo regional, tuliondoa vijana wanne, tukaweka vijana wengine wanne na wakaweza kufika pale kitaifa na wakashinda. Kwa hivyo wale wawili ambao wanaondoka hawataacha pengo lolote. Wachezaji hapa Kenya imetuathiri, haswa sisi unapata kwamba wengi wanafunzi wetu ni under 19. Ukienda kule Uganda wana viwango hadi form 6. Kwa hivyo unapata wachezaji ambao tunacheza nao kwa umri wamezidi wetu. Na vile vile utapata kwamba wanafunzi ambao wamecheza hapa katika kidato cha 4. Kwa mfano wanafunzi wangu wawili wale ambao wamemaliza wale Waganda walishawafikia na wanawaomba kwamba mwaka ujao waende wacheze kule. Kwa hivyo kumaanisha kwamba wamemaliza hapa lakini mwaka ujao tunaweza tukakutana nao wakichezea wapinzani wetu. Kwa sababu ya mfumo wa elimu. Wetu washachukuliwa katika timu ya taifa. Kwa mfano wale ambao walikuwa wanacheza tuna vijana 9 ambao wamecheza katika timu ya taifa tayari na vilabu vingi vimeweza kuwachukua. Haswa Homeboys, Cabras na Kenya Harlequins wameweza kuwachukua. Na wengine hata wamechukuliwa na vyuo vikuu. Asante.